lazima baada ya kujishughulisha midevu yote hiyo wewe unataka uje utegemea kwa mtu kurithi. Haiwezi atasubutu. Kwani kuna sababu gani ambayo sema kwamba nisikupe mali sinampa mtu yote namtaka bana? Ama nikaamua kuuza hata hii nyumba nikaamua kuuza nauza. Bora nzuia. Sasa baba, kumbe paka hapa nimeshajua. Yaani nimejua kabisa wewe mimi unipendi. Yaani nakwambia sasa, nakwambia babangu, kama utampa Diana ulisi, unatapata chimbika. Mimi nakwambia. Yaani unanisumbua nafikiri hizi bangi inawezekana ni chimbuko la haya hizi akili au mawazo haya. Kwa sababu mtu mwenye akili mwanaume anatakiwa kujitegemea. Ulisi iwe nyongeza, lakini sio tu kaa 100% unategemea upokee tu kama unaukoma. Hapa mambo sasa haiwezekani. Mwiko kama unakudanganya, hayo mabaya unataka kufanya yatakukuta mwenyewe. Tumbao. Safi mambo. Naona mnapika. Hizo na vikuu hapa tunapika. Jambo. Asante. Karibu ndani. Hapo wenyewe unatoka jasho. Kweli. Oi. Ni kama nakale kutembea. Ni na. Karibu shoga yangu. Asante. Maana hata ndani utaki kuingia jamani. Niingie ndani. Wewe mwenyewe tu majasho hivyo mwelemie. Na ndani kuna joto. Hivi kilichoniweka humu ndani mama kanipa kazi ya kufuna nazi. Maana akipikaga yeye nyumba nzima tunapika humu ndani. Basi yaka humu ndani tunaiva tu. Sawa shoga yangu, hiyo nimekuja nataka unishauri jambo. Jambo gani? Mwanzangu uko nyumbani mambo ya ulisi yamededemka hatari. Kakako nini shoga yangu atapewa ulisi? Wapi? Huyo babangu anataka anipe mimi. Sana kupaje ulisi wewe mtoto wa kike kati mtoto wa kiume yupo? Sasa huyo babangu hataki hata kusikia habari za ulisi ya mpeka kaangu. Shoga yangu sikubali. Huyo babako anataka kuue shoga yangu. Ulisi siku zote anachukuaga watoto wa kiume na isitoshe pale wewe mdogo kakako mkubwa. Hivi kakako akiona wewe unapewa ulisi yeye hajapewa ulisi unafikiri atakufanya nini wewe kwa akili zako kwanza za haraka haraka? Anasema kama mimi nikikataa bora auzi. Lakini sio kumpa kakao. Yaani nashindwa hata hata sijui nifanye nini. Yaani sielewi kwa ajili gani babangu hataki kumpa kakaangu na ananingangania mimi. Na mimi nikikataa ananiambia atauza. Bora auze. Kwa nini wakati mtoto wa kiume yupo? Kwa nini simpe kakako na kwa nini wewe? Wewe mtoto wa kike shoga yangu, ulisi huu haukufai. Wewe ulisi uko kwa mabwana zako utakavyoenda kuolewa, amekufa mumeo, sijui ndio utapewa kijiko, sijui utapewa nyumba, sijui utapewa nini na uzae. Haya, kaka yako pale, yeye angalia wewe kwamba umepewa ulisi unafikiri chakwa cha salama. Shoga yangu utapewa mlogo. Unaujua mlogo wewe? Shoga yangu utaloga unatafuta hata mganga wa kukutibia na umpati. Mwisho siku tunakuchimbia shimo tunakuzika. Haya, utakuwa umefaidika nini shoga yangu? Na kweli maana pale ndani sio kwa vikumbo hivyo. Sasa jiulize, hapo tu hamjaandikishana hicho kiulisi. Unapigwa vikumbo. Siku mkiandikishana ulisi ndio umepewa wewe kakako anakuloga anakuua yule atakutafutia waganga yule shoga yangu. Mimi sina cha kukushauri zaidi ya kukwambia muite baba yako chini kaa naye kiutu uzima baba ulisi mpe kaka.
utaki mwambie ukinipa mimi namwandikisha kaka kilazima kwa sababu mimi ni mwanamke apewe ulisi. Kwanza jamii nzima inayokuzunguka tutakuona unaila. We. Kwa hiyo nikichukua ulisi nitaonekana naila. Wewe au huyo mzee wenzako anakutishia tu wewe ana lolote auze kwa sababu eti wewe umekataa ulisi. Hawezi kwa sababu babako anakupenda wewe na anajua akiuza ile nyumba utapata shida. Wewe cha kufanya muite kaa naye chini mwambie baba ulisi huu wa kaka. Na utaki mimi nitamwandikisha kaka. Shoga yangu utarogwa babako akupende ataka kuue usikubali. Mimi ndo ninachokuambia. Basi sawa, mimi ngoja nirudi nyumbani maana nataka nipike midaa baba hivi. Ndio ila usisahau kumwambia kakako atakuloga wewe. Sawa. Mimi hata sikutoi maana hapa nikinyanyuka tu mama anaanza kuvuga. Usisahau. Sawa, siwezi kusahau bwana. Mimi nakusisitizia maana umetoka huko kuja kuniomba ushauri. Haya, mama mimi naenda. Haya kati mwanangu. Karibu wenyewe tunapika. Haya poa. Hivi dadangu. Kwa jinsi ninavyokuona na yule kaka yako. Nini tatizo? Mbona mnakopa muelewani? Kivipi? Kwa jinsi alivyokuwa hapa hakuna amani kabisa yani. Hapo binamu hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani kakangu yule kitu kidogo tu kinakuwa kikubwa. Umeelewa? Maana sijui saa nyingine sijui ulisi, sijui nini. Yaani mambo makubwa hata simuelewi nini. Kwa hiyo ina maana ukasirika kote kule. Ina maana yeye anagombania ulisi huu. Sasa hivi unavyoona wewe mwenyewe kama dada, yaani kugombana kote ninyi wawili tu mnagombania hizi mali. Binamu, mimi nampenda kakaangu. Sijui yeye tu na shida zake. Kwanza mimi hata sina muda na huu ulisi yeye anaotamani. Yeye kama anatamani ulisi achukue. Mimi hapa natamani baba hata leo aniambie mwanangu twende nikupeleke shule. Mimi niende shule nimwache na huo ulisi wake. Mimi sina shida na huo ulisi anaoutaka. Na hisi unamjua kakako jinsi alivyo. Uona pembona mpaka sasa hivi kakako anakuwa na amani. Maana umnani hatuishi kwa amani kabisa. Yaani muda mwingine ni mtu wa kukasirika kote. Ndio nakuja mimi kufahamu kwamba anagombania huu ulisi. Amani itakuwepo. Kama mimi ndo mgomvi wake nikiondoka, itakuwa kwa ajili gani kusiwe na amani? Kwa mimi ninachokuomba wewe yule kaka yako na yeye yule wewe hapo ni dada yake. Kwa hiyo ninachokuomba mimi mpendane. Sitaki ugomvi mwingine wowote. Umenielewa dadangu? Sawa. Haya. Kwa hiyo mimi ndipo zangu ndani. Kama unakaa nje shauri hapo. Haya, mimi bado napunga upepo. Haya. Niambie mpenzi wangu. Mimi kusema kweli Tekla kuambia hapo mengi sana. Na nimetoka nyumbani kwa swala moja tu Tekla mpenzi wangu. Nahitaji kujua tu. Kuna jamaa anaitwa Manywele. Ana ndevu mingi. Kama chizi, yani nywele zako kuziona au ndevu zako kuziona. Yani kama uchabangi vile. Tunataka sisi kijijini. Sasa mimi nataka kujua yule upo naye vipi? Nilijua tu hicho ndio kilichokuleta uchokuwa mabwatuka huko ndani. Tekla. Sasa wewe anakupagawisha mtu mchafu na minywele kama ile. Mimi nampeleka wapi yule jamani? Sikiza nikwambie, kweli mimi yule mtu kanitongoza. Lakini mimi nishamwambia mimi sikuhitaji na mahusiano yangu, lakini kalazimisha we. Na mimi nikiangalia tuna uhitaji wa hela na yeye akasema chochote ninachotaka atanipa. Mimi nimeamua kumkubalia. Mimi nimeamua tu kuwa naye kwa sababu kwa kipindi hichi kigumu ambacho mimi na wewe tuna uhaba wa pesa, nimeamua niwe naye ili mimi nifanyeje? Nimchune yule ili hela nitakazozipata kule nikuletee wewe. Au unaonaje? Tekla, naelewa. Lakini Tekla, sawa? Yule ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Wewe unafikiri kwamba itafika stage ya kumpiga hela yeye asitoke kweli?
Sikiza nikwambie mpenzi wangu. Mimi nakupenda wewe. Mimi yule sina hata muda naye cha kwanza. Afu kingine mimi niko kwake kwa sababu ya hicho alichoniambia, chochote ninachokitaka atanipa. Mimi pale ndo aliponifurahisha. Kwa sababu mimi najua akinipa kile, mimi nakuletea wewe. Wewe shida zetu tunakuwa tunafanyaje? Tumezimaliza. Sasa wewe wasiwasi wako nini? Wewe kwa saizi una hela wewe. Take care. Naomba nikwambie kitu ambacho wewe hujui. Sema yote walipopenda nao, basi ndani yake lazima kuwe na wivu. Na popote nimesimama na yule, lazima mimi moyo wangu umie, kwa sababu wewe ndio chaguo langu sahihi. Nimekupenda, nimekuweka ndani ya moyo na nikakukabidhi moyo wangu ufanye utakavyo. Leo hii basi usitaki kuutia mawe, usitaki kuuchoma na miba, moyo wangu utaumia. Kingine sasa usichokijua, saizi wale wanasekeseke la kupeana ulisi. Na yeye pale kama unavyojua mtoto wa kiume yuko peke yake. Sasa ulisi ule akishapewa na mimi nataka ni mnyenge auze, afu zile hela anipe. Akishanipa mimi nakuletea wewe mpenzi wangu, tunaenda zetu kuishi mbali huko, tunanunua zetu mijumba, tunanunua zetu migari. Afi atajua mwenyewe kumtakataka mtu asemtaka. Au unaonaje? Mpenzi wangu, mimi wasiwasi ni kwamba nisije nikanyang'anywa mzigo, kwa sababu yule pala anazidi anazidi kiuwezo, wana mashamba, wana nyumba, mimi sina chochote. Tekla, nishakwambia mimi nachosubiri pale akabizile yule ulisi, auze, anipe mimi pesa, mimi na wewe tukaishi zetu mbali. Au wewe uko tayari? Sasa je, sawa unaumiza kichwa cha nini? Mwanamke una mpango wewe. Lakini sasa Tekla, take care. Unapoenda kule, kumbuka nyuma yako kuna mtu anayekupenda kwa dhati. Hakika usije kanaumiza Tekla. Bwana usijali bwana, mbona kwa hivyo na wewe? Nakupenda sana penzi. Nakupenda pia bwana. Kweli. Sitaki unaanza bwana, tunde bwana. Kuna chakula kitamu nimekuandalia na twende ndani basi. Sio. Poa tena. Unajua rafiki yangu, nimekaa nyumbani kule, kila nikifikiria sijapata majibu. Na ndio maana nimekuja kwako. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Changu chako, chako changu. Kwa hiyo sasa mimi kuna tatizo linanikeleketa sana katika moyo wangu. Nimekaa nimelifikiria sijalipatia majibu, na ndio maana nimekuja kwako. Naomba unisaidie, naomba msaada wako. Tatizo gani hilo? Vizuri. Unajua kabisa rafiki yangu, sisi tupo wawili. Mimi na dadangu Diana. Lakini sasa katika familia yetu ile mimi natengwa sana. Babangu mambo sasa mimi nashindwa kumuelewa. Anabezi sana kwa upande wa Diana kuliko mimi, wakati yeye anajua mimi ni mtoto wa kiume. Anamlisisha yeye kama nani mimi mtoto wa kike. Kwa nini nampa mtoto wa kike? Ndio ndio unishauri ndugu yangu, nifanyeje ili nipate zile mali? Manyeli, mtoto wa kike ana haki zake za msingi. Unasemaje? Mtoto wa kike ana haki kupewa urithi. Una akili kabisa wewe? Yaani mimi nikajua rafiki yangu, nimekuja hapa, unakuwa upande wangu, unanisaidia mimi. Wewe tena unaungana na baba, unaungana na Diana, mnakuwa upande wenu moja. Mnateteana, si ndio hivyo? Mnateteana. Wewe mimi nakupa ushauri unakuta huna maana. Huwa huna maana kabisa. Yaani huna maana kabisa. Wewe unataka uwe upande wangu mimi. Ulishakuona wapi Tanzania hapa mtoto wa kike kalisimali? Wewe ulishakuona wapi ndugu yangu? Ukisema hivyo unakosea. Ukisema hivyo unakosea. Hawa watoto wa kike tunawategemea katika ndani ya familia. Sisi tunatafuta, tunarudi nyumbani, kuna watoto wa kike. Akina mama wanatupikia, wana haki za msingi. Wewe ni msaliti rafiki yangu, mimi nakwambia kweli wewe ni msaliti. Yaani wewe unakufanisha kama Yuda Iskarioti, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Sasa ninachokuelekeza kielewe. Mtoto wa kike ana haki kupewa mirathi. Sasa unaponiambia mimi msaliti, unanikosea. Rafiki yangu, yaani sijaamini kwamba wewe ukaongea maneno kama haya. Yaani sijaamini kabisa. Yaani wewe rafiki yangu wa damu, kwa muda mrefu tunashauriana kila kitu, tunashirikishana, lakini leo unataka kunisaliti.